Niba. Dola wenu, Magret Mwendwa, niko tayari kuwakariye shairi lenye mada kitabu. Karibuni. Nina kitabu kizuri, ninachopenda kusoma. Maandishi ni mazuri na makubwa kuyasoma. Picha zake kweli nzuri, zavutia nikisoma. Napenda kitabu changu, nitazidi kukisoma. Kwenye begi na kibeba, kitabu changu muhimu. Ukisoma mara saba, kurasa nazifahamu. Suti yetu na kibeba, sioni lolote gumu. Napenda kitabu changu, nitazidi kukisoma. Nilipotoka shuleni, kitabu kilinyeshewa. Maandishi siyaoni, na maji kimemwagiwa. Sasa nitafanya nini? Na picha zimetolewa. Napenda kitabu changu, nitazidi kukisoma. Mwalimu ati mzuri, kingine tanipatia. Tenye picha ya magari, maua ya kuvutia. Nitakituza vizuri, maji hayatafikia. Napenda kitabu changu, nitazidi kukisoma. Asanteni.